Ongera mazani jamani tutoe na vitambi. Ongera mazani jamani tutoe na magonjwa. Ongera mazani jamani. Aya we. Yaani hakuna raha ya Ramadhani kama ukipata kafutari mapema. Ongera mazani jamani tutoe na vitambi. Shekhe. Ramadhani jamani. Shekhe. Nani mimi? Mbona unanikwepa vipi? Sijakukwepa. Wewe nyumbani kwako huku. Unaniangalia unageuka unaenda huko vipi? Nilikuwa naenda kuongeza vitunguu pale. Unaongeza vitunguu gani? Sikafutari nimekapata mapema leo. Bado staili yako hujaacha. Staili gani? Unakumbuka wewe? Wewe unakumbuka? Hebu njoo kwanza huko. Mimi nakumbuka ndivyo. Kwani nini? Wewe mfungua kwanza ili wewe simekuja kwangu umenikopi mimi wewe. Sasa kwani kamfungo kameisha? Kamfungo hajaisha bwana. Sio kameamisha namna gano. Wewe umenikopi bwana. Wewe bwana mimi leo ghafla bwana. Hebu nikopeshe bwana nani maharage. Nikopeshe mchele. Nikopeshe nani unga wa muogo. Wa uji ule. Wa uji. Ya pili tu nakuletea hela yako. Unanioni hapa unakwepa leo inakudundi ghafla. Mimi nilikuwa naenda pale kuongeza ka kitunguu. Umeona nimepata kafutari kangu mapema leo. Nirudi nyumbani nikaangalie tu pale ndio mambo ya dini Qurani. Sasa nisikize nikwambie upate thawabu vizuri. Huache utapeli katika mfungo. Mimi sijatapeli, kukopa kutapeli. Nipe hela yangu sasa. Si nitakuletea. Nipe hela yangu bwana, mimi sipendi mambo hayo bwana. Wewe nipatie hela yangu. Siku zinakwenda mifungo inakuisha hiyo. Sawa, mimi nakulipa. Kaira kako, mimi nakaga na kadeni bwana. Mbona siku zinatukomeo? Siku zinaenda kariziki akaja nipitia karibu. Umbeba nini? Hizi za watoto. Dodo nini? Hizi za Shadia, Nadia, kafutari kawaka. Wewe bwana jamaa wewe bwana wewe yani. Basi haya baadaye. Ngoje kwanza bwana, hebu nipe kwanza mtu angalie tu. Sasa unaangalia nini? Ngoje tuangalie kwanza. Mimi ngoje utachafua kakanzu. Kanzu ni nini? Kakanzu aka kaka kavazi ka kamana. Mimi sijagusi kanzu bwana. Anaanza kudunduliza nyanya. Magimbi. Sasa magimbi ona. Si vya watoto hivyo futari yao. Na huko kuna nani hiyo? Ona. Huko kuna unga wa ngano. Huko wanafunga chapati. Huo unga wa chapati. Unga wa chapati wewe nenda kaka nani chapati bwana. Mimi ngoja nipunguze madeni yangu. Sasa utachukuaje kafutari bwana? Chukuaje namna gani? Leo tunaenda kufuru wapi sasa? Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ngoja tunaongea wanaume. Tunge nini bwana wewe umeshisha kudai itaisha chuku chango? Sasa utakuaje yako mimi nitaenda kwa. Wewe unilipi mimi navyoone bwana. Mimi nakulipa bwana. Wewe mama hebu niwaache kwanza nina maongezi. Mimi sinakudai. Unajua ukinigusa najisi. Hamna. Na wewe unamdai? Namdai. Hako kanajisi. Usiniguse kanajisi. Najisi namna gani utawezaje kwa najisi? Mimi nilipe nakudai mimi nilipe hela yangu. Wewe unadai nini? Nisikupe najisi. Kwa hiyo umejisahulisha, si ndio? Hizo chapati sita tu za maji zile za 200. Chapati sita sio chapati. Chapati za 100. Alikuja kuchukua kwa kwesi chapati za maji. Yani siku ya kwanza anafuturu. Kaja kufuturu kwangu kule. Kanikopa chapati sita na mdai mpaka. Na mimi siku hiyo ya kwanza kaja kwangu siku moja kabla. Kaniambia bwana mimi na shida na nini mkopeshe nikampa unga pale maharage. Huyo kachapati kama moja, kachapati sita shilingi ngapi kwani? Chapati sita au unazona ndogo? Shilingi ngapi? Chapati moja 500. Ha, chapati za maji 500 mama uliona wapi? Sio mfungu. Vitu chapati 100 hiyo 100 unanunua nini? Unanunua nini na hiyo 100? Chapati Chapati moja 500 na mkula chapati sita. 3000 nakupa. Mpatie hela yake bwana. 3000 ndogo hiyo. Mtaji wangu sasa naona unayumba tu watu wa madhara. Kachapati. Sio wengi afuturu kwa wengi naomba hela yangu. Kwangu mimi umekuja akakuchukua vitu vya gharama shilingi 6000. Alipo 6000 wapi? Wewe kwako 3000 9000 unaishi kiuniuni tu. Mimi siishi kiuniuni bwana. Mimi sheta kweli. Safi. Salamu. Kwa mimi na wewe tumemalizana bwana. Mimi na Saidi kaka. Salamu. Salamu. Haya haya bwana. Sasa sasa msikiti rafiki yangu. Wewe umekuja pale kwenye ofisi. Nasema bwana nimealikwa sehemu kwenda kufuturu. Mimi naitwaje? Si msikiti? Aka vipi nako lugha kaka juu ya. Muislamu. Muislamu. Wewe Muislamu umesema kwamba naenda kufuturu kule. Na umekwama hela nauli. Nakuja pale nimeuza ugolo kama paketi 15. Nakuja imechukua hela yote. Nasema naenda kule nikirudi narudisha nana mse. Eti bwana kuna kadhambi hapo? Dhambi. Mimi nimealikwa kwenye kafutari kali ya koko umeona. Sasa kanauri sina. Nikamwambia ni 2000. Nasema mwezi ndio kadhambi yako.
Kapata kaswabu. Sasa swabu toka mtoka. Wewe bwana umepata swabu na wewe bwana umepata swabu. Imeniambiaje umesikia? Kasema iki umepata swabu. Unapata swabu. Itausa ukono leo yote naishi. Lakini nimekaa pale toka jioni nilivyochukua hela sijausa hata moja. Ah, kaswabu na ukifa ndo nakakuta huko. Sasa nasubiri mpaka mwisho. Sasa wema wako utakuta kwa Mungu. Wewe sikiliza sasa. Wewe mimi naona unacheza swabu. Mimi naona vitu hivi havitanisaidii chochote. Wewe nenda kawapatie watoto kwa sababu nasema futalia watoto. Mimi ndio nataka baraka kutoka kwako. Nikunyang'anya mimi ndio Baba baya una wema wako utakuta kwa Mungu. Usiishi hivyo. Eh, wewe baya una, yaani ukifa tu wema wako huko kwa Mungu vile vile. Wewe utakuja tu kukopa. Na wewe wema utakuta kwa Mungu. Msee, sawa, una kabaya na wewe. Pesa yangu itapeli. Eh, tapeli mwenyewe bwana, usiniite tapeli, nitakuombea tu wewe. Mimi nataka thawabu kwa Mungu. Eh, utaki. Nafanya biashara na mimi nitapata thawabu kwa Mungu. Ndio. Ndio. Sasa singa kuharibia funga yako mimi. Eh, pita tu bwana. Masai. Eh. Wewe unadai shilingi ngapi? 1500. Mimi nishakuombea kadua kwa Mungu. Wao kifa sasa hivi. Kama unabisha kufa sasa hivi utaona kuna kupokelewa unapokelewa kama mfalme. Yaani mtu anajiita msikiti alafu naombea mtu kufa? Ah ah, yaani sasa utaendaje? Utaendaje peponi bila pesa yangu nataka pesa yangu. Eh? Pesa yangu. Yaani sikiliza Masai. Wewe hujai kusikia kuna pepo na moto? Pepo na moto? Eh, hujai kusikia kwa kaneno? Eh, moto iko ila pepo yenyewe bado sijaona kwa macho. Sasa mpaka ufe. Na ukifa ndo naona pepo. Eh, wa! Na utakuta pale sawabu hizi hapa bwana hizi ulimsaidia chef fulani sawabu hizi hapo ulifanya hiki. Kwa pesa yangu nakuta kule. Wewe yani muda mrefu tena unakanyongeza juu utakakuta. Kweli? Wewe kufa sasa hivi. Ngoja tukapate waumeme wa uko wapi hapa ushikilie ufariki. Uwapapanda hapo kashikilie pale. Ah, basi mimi nitatafuta sababu nyingine ya kufa lakini ile najua inachapa. Eh. Kitandika mtu na nusu kuna. Chukua kasumu. Sumu. Eh. Sumu ile unakunywa unaenda kwa kulala. Unazikuta swahabu zako kwa Mungu kibao. Baya una Masai. Nakuta pesa ina mbaya. Yaani kibao wewe una baya. Wema wako huko kwa Mungu. Hii muda sio ya kuchelewa sasa. Eh, nenda kafariki Masai. Unaenda kufia wapi? Hiyo na itapigia simu mama hiyo. Yaani kule di gari utalikuta kule. Kule? Gari? Eh, gari utakakuta kajumba kazuri hivi vyote vijumba hivi banda tu. Kule unakuta nyumba. Ng'ombe ya maziwa. Ng'o kibao. Basi haina sasa. Sasa usinitaje kama nikwambia ukafariki. Eh? Eh, nenda kafariki. Wewe msikiti ndio sana. Wema wako huko kwa Mungu kule. Haina